MTV, MTV na itwa Baraka Usa. Huyu ni msanii RDK ameposti video clip kwenye account yake ya Instagram au kwenye studio na msanii Chilewan. Chilewan ni msanii wa Zambia ambaye anafanya vizuri kabisa. Huyu ni upcoming musician. Kuna nyimbo mbili ambayo ilimintroduce huko Zambia, inaenda viral kabisa. Kuna ambayo inaenda na title la Fuba Kuchao. Alafika bali mushida, umeme fuba kuchao me, fwe mpalumela kupana mina kufika. Nangana mapongoshi, iwe chao me, ambayo ilimintroduce. Nite mwa, njero sishuma monamo, mwuri nebu sishuma namo, nalishuma walishuma tishaba nomo, njewanishi wabenda soho. Nalia sana kwa Zambia. Na msanii RDK nimemsema afanye vizuri kabisa. Tuliona ta kwenye 2020 project yake ili hit. Kuna hii, kuna ile ya birthday ambayo alimshirikisha msanii J-Max. Kuna tena ile nyingine ambayo alimshirikisha msanii Makitu, hata kama video ya kutoka, lakini ilia kabisa. Dondosha comment hapo chini kwenye MTV account, toa maoni yako, takureply. Ila usikose kusubscribe, comment, like na kushare. Asante.